unasema gana tumia majin, uliwacha majin, ukanifuta mimile, na usinyonye na kutesa, sina pesa, ni mara moja, naona tena kutesa, usinyonye na kutesa, sina pesa, mulo kwa siku ni mara moja, naona tena kutesa. Sawa, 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 na kama tondoka, kama topaki na mimi sawa, hey, yeah, kama tondoka. Happy C, hapa ulilizwa ya ukweli ama kini? No, si ukweli, ni storyline true. Ama hizi unasoma kwa unasoma mitaani. Nasoma mitaani. Yeah, unaona exactly. Wenzako wanatesa. Wanapitia. Yeah. Wow, nini ukusukumia kwenye waandishi wako by the way? Mimi sana napenda kufuatilia maisha ya kawaida nikiona sana uimba vile vitu ambavyo naona. Mm-hmm. Ya, naweza nikawa nimeona ama kama nimepitia. Mm-hmm. Basi nikatunga nyimbo. Kuna msanii alikuja hapa akasema kwamba yeye katika uandishi wake wakati anafanya anaenda studio kufanya nyimbo. Yeah. Anakunywa maziwa. Ah. Unamjua Regan? Dandy. Yeah. Yeye kunywa maziwa, anatumia maziwa. Unatumia nini wakati unaenda pale kuandika mziki? Maji. Wewe ni mtu wa maji? Yeah. Kunywa maji mingi. Apisitwa hiyo kweli. Kunywa maji mingi. Una kunywa maji sana wakati unaandika pale kwenye uandishi, yeah. Umeenda studio kurekodi pale. Yeah. Hebu zungumzia mambo na madawa ya kulevya na uandishi. Lazima waimbaji, wasanii. Kuhamasisha ama vipi? Yes, uhamasisha kwa sababu we understand kwamba wanatumia sana. Yeah. Wajua tukisema dawa kulevya tusemi tu lazima ile ya kujidunga. Naelewa. Eh. Ya, wasanii wanatumia sana. Mm-hmm. Wanatumia vitu vingi na mm-hmm. Inahamasisha tu wale ambao wanatumia. Wajadhari sababu zina madhara. Mm-hmm. Wajadhari. Wapige kwa kipimo. Wajihadhari zina madhara, sio vitu vizuri. Yeah. Ya, kwa sababu tumeona wengi sana ambapo unapata anatumia lakini baadaye anakuja kushindwa kujizuia katika ule utumizi, na unaweza pata sometimes kwamba hali si hali kwenye maybe kazi yake. Yeah. So ameshtayari ashaingia pale wakati alikuwa na pesa, akienda studio anaweza rekodi, anaweza order, akasema leta hii na hii na hii. So wakati ametoka pale mambo yako sawa. Yeah. Unapata anapata matatizo sana. Na saa zingine pia nikiongezea pale pia inakujaga na addiction. Na ukiangalia pia si hapa wa Kenya peke yake, ama Afrika. Ukienda hata ulimwenguni kuna artist ambao unakuja artist yuko 23 years lakini unakuta amefariki sana. Ame pale hivi sababu ya madawa kulevi. So unakuta inakuja pia na addiction pale ndani. Mimi ningesema tu yani mwenye ambaye hajaingia kwenye hizo vitu asiingie. Na wale ambao pengine waliingia ni waweze kujitoa. Unajua hata kama si ni ngumu lakini watafute njia ile ya kujitoa, sababu unajua ni vitu ambavyo vinaangamiza sio waimbaji peke yake, hata watu wa kawaida vinaangamiza. Yeah, mimi nilikuwa nataka niangalie upande wa usanii kwa sababu najua kwamba zinatumika sana wakati watu wanaenda kurekodi, watu wanaenda performance. Yeah. Na vitu kama zile natumona. Na what about the lifestyle ya wasanii na maisha kawaida? Tuliona especially wakati wa corona. Uh-huh. Tuliona unajua una try ku keep ile lifestyle lakini huku standards zinakataa. Uh-huh. Unajua inakataa kabisa. Okay, kwa upande wangu mimi naishi maisha ya kawaida tu. Mm-hmm. Mimi naishi maisha ya kawaida, mimi nikiwa nyumbani mimi ni happy, nikiwa stage ama sim kama hizi ni happy. Mm-hmm. Uh-huh. Na kitu kizuri ni ile kuishi tu maisha real, kwa sababu apart from music sisi ni watu wa kawaida. Mm-hmm. Wengine wana mafamilia. Yeah, atakana tujishughulishe pia na vitu vingine apart from music, so sababu pengine labda biashara yako imeyumba ya music. Mm-hmm. Una kitu kingine ambacho kinaweza kikaku cover through. Mm-hmm. Yeah, through. Yeah. Kwa sababu kuna pia wakati fulani kulikuwa na visa mingi za mambo na depression kuhusiana. Yeah. Na hati si wa muziki peke yake. Hata actors tuliona wengi sana especially hiyo time ya corona walibebwa na depression, kwa sababu unapata kwamba msee amekuanga kwenye game anapata mipesa lakini unajua ile lazima fund ile lifestyle ya kutaka kujiweka ile
Ni tatizo ni kuwa unajua hata biashara yoyote ile ukiwa hauwezi kuitafutia mwenzake wa kuisupport, ikiwa ni hiyo unafanya nayo kila kitu. Hata kama inatia pesa ngapi, hela za mwisho inaweza ikashindwa na nguvu. So msingi tu ni kuwa kama una biashara moja unaitafutia mwenzake na mwenzake ndio ziweze ku ndio ziweze kubana. That's a very good advice by the way. Unajua biashara ti kwa mfano una matatu moja. Yes. Utapiga kazi unaitegemea ile peke yake. Utakufa. Ya lazima uwe tuseme uko na matatu, kuwa na maoni kwamba nitanunua nyingine. Yeah. Zikuwa pale zina supplement each other. Yeah, nice. Nice. By the way, tukiwa bado tuko pale kwenye hapo hivyo business na nini, Mr. Kiongozi. Yeah. Unajua right now nikiangalia kwenye social media yako sana, yeah, hii ndio title unaitumia pale. Lakini nimekuwa nikipitia nimeona mazima uzo yako sana katika online streaming platforms pale. Yeah. Kiangalia roughly uko na over 1 million streams pale. Yeah. Hii ni kuanzia pale ulipoanza paka hivi sasa. Hii ni goal yenye unaona bado umefika ama bado? Okay, mimi si kufuru, ni nashukuru sana ile step ambayo nimefika. Ni sehemu kubwa sana, lakini mimi siwezi kutosheka nayo sehemu, bado nahitaji kwenda mbele zaidi. Yeah, nahitaji muziki wangu ufike mbali zaidi. So mimi mwenyewe ikifikia sehemu hata sitosema, nyinyi mtaona kabisa sehemu ambayo nilikuwa nahitaji imefika. Basi saizi ni wakati wa kazi, kutengeza kazi paka nifikie ile sehemu ninayotaka. Okay, very nice. Yeah. Na nikizungumzia pale pia kuna ile album yako ulitoa Beyond Infinity. Yeah, ilikuwa EP. Ilikuwa EP. Yeah. Yeah. Okay, zile goals zenye ulikuwa umeset kwa ile EP zilifika? Yeah. Kwanza ile EP niliachilia yani kwanza sikutegemea kama inaweza ikafanya vizuri, bali kwa sababu nilikuwa nimekimia sana. Na alikuwa hatujatoa music for a long time. Yeah, kwa muda mrefu. Yeah. So manager wangu hapa Maringa na msaliwa akanishauri, wakasema unaje tuachie EP, chagua zile ngoma ambazo tumefanya tutoe. Mimi nikamwambia sawa, lakini sikuwa na uhakika zile ngoma, sikuwa nime yani naziamini kuwa zinaweza sikafanya, sababu tulichagua tu tare zitoke tu. Okay. So li pick randomly tu. Yeah, so tulivyochagua ile venye nilipokelewa mimi mwenyewe sikuamini, sababu niliona imegunga streams nyingi sana. Na watu wamezipokelea vizuri, so ilikuwa kama surprise ile, yani venye nimefanya ni kitu kikubwa sana kwangu mimi. Yeah. By the way, unajua kuna kitu imekuja nimekuwa nikiangalia tu nikistudy tu wasanii na nyimbo zao ambazo zimehit. Sometimes unapata kwamba ile nyimbo wewe unatarajia kabisa hii ndio inaenda kuhit. Yes. Ndio hata ihit. Lakini kuna manyimbo zingine wewe unaachia tu. Yeah, ili unasema kama hizo zako ambazo unasema kwamba uliangalia tu ukaonaacha hizi zitoke. Yeah, kwa sababu unaona mimi huwa na rekodi sana. Sasa nikisharekodi ile mpya ndo sasa mimi nakuwa naipenda sana ile mpya nikirekodi. Of course, yeah. So sasa hizo zingine mpaka nipate ushawishi wa managers wangu kama hizi bana zitoke. Ndio sasa mimi mwenyewe nasema basi itoweni, lakini sasa nikishafanya ngoma kama haijatoka wakati huo, mimi huwa ile nguvu ya kuipenda na kunafungua kidogo. Yeah. Sababu kila kukicha mimi nakuwa na record. Wow. Yeah. Wow. Sasa hivi zile nyimbo ambazo wewe umeachia ni nyimbo ngapi? Nyingi sana. Eh? Sababu niko kwa channel yako sasa hivi na try kuperusa hapa hivyo ninaangalia. Naona manyimbo ni mengi sana ambao umetoa hapa. Eh? Nimetoa nyimbo nyingi sana. Zimepita zaidi ya 50. Hazijapita 50. Zile nimetoa nikiwa kwa Zero Zero Music nafikiri kwa kama 13 hivi sasa. Yeah. Na EP ilikuwa na ngapi? EP iko ndani pia. Uh-huh. Iko ndani EP ilikuwa na ngoma 6. 4. Yeah. Wow. Watu wanataka kukupata. Labda mtu anataka kustream ngoma zako, wakupate aje kwenye platforms? Mimi platforms zangu zote najulikana kama Happy C, napatikana kama Happy C Official. Kila sehemu kisa cha Happy C Official utapata kazi zangu. Okay, tutakuwa tunakwenda kwenye break. Tukirudi msikilizaji, kaa na maswali yako tayari, atakuwa tunakupatia nafasi. Ana haki yake. Kila mtu ana haki yake na mwanamke pia ana haki yake. Mpaka hasla pale. Hii inakwenda kwa viongozi wote, mwanzo wa chini mpaka juu. Yaani mtu yote ambaye aliahidi wananchi kuwa atafanya kitu, basi ni wakati wa kufanya. Wewe katika heri ambayo unatoka, kiongozi wako, tunaanza pale chini. Kiongozi wako pale chini, do you think anawafanyia kazi kama vile alivyotoa ahadi?
Ah, mimi sitotoa comment kwa sababu gani? Mimi hii ni salamu kwa sababu mimi nimetengeza hii nyimbo kupitia ushawishi wa watu. Watu wananiambia bana, kulingana na situation venye ni ngumu sasa hii. Mbona unaonaje utengezee kitu kama hii kidogo wakumbushe viongozi wake, nyinyi ndo kio cha jamii, nyinyi ndo mtamtafikisha ujumbe haraka. So nikaona nitengeze nyimbo kufikisha salamu. So yako ni message tu nafasi kwa jumla. Haijalishi ulimpigia kura ama huko mpigia kura. What matters ni kwamba wafanyie wananchi kazi. Tunalala njaa, eh? Wow, that's great message. And I see it's your latest song. Iko na 10 days kutoka uachie pale, na naona inafanya vizuri sana pale kwenye YouTube. So msikilizaji, hii unaweza iweka kwa nyumba yako, labda kiongozi ni jirani yako hapo. Ukiweka hivyo akisikia hiyo atakuwa ata feel guilty. Atamakinika, lazima kidogo atajishtukizia. Atajibidisha. By the way, we can make this one to go viral. Tusukumia viongozi wetu wafanye kazi. You can ukicheza hapo kwa nyumba yako, mwingine acheze place nyingine, mwingine acheze place nyingine, itaenda viral. Na unajua siku hizi social media ndio inapeleka hizi vitu viral. Yes, na ukiweza pia kumbuka pia unaweza piga challenge pale kwenye TikTok ya Happy C, si ndio? Watu wanaweza piga pale ma challenges ukaweka pale. Yes. Na nadhani viongozi wetu wanaingia hata kule kwenye TikTok. Wataona zile ma challenges pale na wanajua kwamba kweli wananchi wanalia, eh? Na nimeona watu pale kwenye comment section ya Happy C wanamwambia sasa 2027 wanataka aingie pale. Acha tuone unaanza kupiga simu, eh? Samani kaa vizuri alafu upige tena, atakuwa tunapokea simu yako. Baraka FM, hello. Madam Trisha. Yes. Mashundi. Yei. Niachie mimi mafikule. Tuko poa kabisa. Samu inakupelekaje, brother man? Yuko ni tu ya Usio, APC iko hapa zungumza naye. APC. Yo, mambo vipi? Nasii mkali wao. Poa sana, kwema. Kwema bana, lakini kubwa tatizo ni kwamba wanao viongozi wetu. Even if they'll get the message. But the problem is they won't respond the message that they have been nani, they have been got a number, the message that you have been given. Tukiona umoja wana watafanya lazima. So, mimi na mama za kuambia mdani bro wewe ni mzuri kwa hivi. Asante sana ndugu. Mimi hata mzuri ni just to congratulate mazoe kutoa. Asante sana. Pamoja, San Francisco ama just to boy. Pamoja. Okay, asante sana. Ya Happy C, by the way, kuhusiana na hii nyimbo, wakati uliachia niliona pale kuna maneno fulani ilitokea pale kwenye social media. Wewe na msanii Kelechi Africana. What's happening? Alikuja aka comment pale, alicomment kwa hii ngoma hajapenda. Yeye anasema hajapenda hii ngoma. Okay, mimi sijachukulia hivyo kwa sababu unajua si kila ngoma nitatoa kila mtu atapenda. Kila mtu atapenda, eh? Yeah, kuna mmoja atasikia tu yeye haiko sawa kwake na siwezi kulaumu. But it is okay, kuna watu okay anyway kwenye kazi kuna watu wataona kwamba hajapenda, lakini do you think it was necessary akwambie? Okay, mimi nangependa hii. Namba kubwa wameipenda. Namba kubwa wameipenda sana. Mimi naangalia ile namba ambao wamependa. Ingekuwa wengi wamekataa, ningejua kweli ngoma. Ungejua kweli ngoma haiko sawa. Na pale ukakuwa uli respond pale. Nilirespond. Nilimjibu, nilimwambia hii ngoma ndio inafanya vizuri, ni ngoma ambayo imetoka na ni ngoma ambayo sionee mpinzani wake. So yeye kama anasema kama ni mbovu ni kwake yeye. Lakini ngoma ni kubwa. Okay, bila shaka ana sababu ya kusema kwamba ameona kwamba ngoma haiko fresh, eh? Mwashupe naona inakuasha. Sema tu tena unataka kusema. Sema tu. Hapana, ni kitu yangu tu, ni ile response yenye alikuwa amesema pale. Pia kidogo aliweka vitu zingine pale akimwambia tu. Amsikuizi mziki amepotea sana, ni matusi kwa wingi. Niona ile response pale. Acha tuchukue hii simu alafu. Baraka sema leo. Oya. Salamu alaikum tena. Wa alaikum salam. Happy C. Yo.
Poa sana, mambo fresh. Poa bro, unaendeleaje na kitu? Nashukuru niko poa bro. Nimetaka naongana kijana Azaro Jumanyoa kwa sababu kazini. Oh sure sure kaka. Mwanangu kwetu mwanangu kuzukuta sasa nani akumbe Mwenyezi Mungu bwana. Yeah, asante sana. Ndio hivyo mwanangu, ndio hivyo hivyo mwanangu, sogea nyuma yani panda juu kabisa yani. Asante sana bro. Poa bro, nakupigia kwa sababu kazini bro, Jumanyoa kijana Azaro kwa pamoja sana bro. Sawa bro. Yeah, back to the topic, eh? Yeah. Malizia swali lako mwashumi. Actually sina swali, naona Musa Yusuf hapa hivi anasema mimi sina swali naye juu namuelewa na namkubali sana huyo namwambia ako vizuri sana PC Musa Yusuf. Sana. Alafu kuna mwingine anajiita Umosito Walema anasema mazee swafi sana PC. Ah sure sure. Yeah. Baraka FM hello? Hello. Yes, tunakupata. Sema nasi, sema nasi bro. Alafu upunguza sauti ya radio, eh? Ya, sabi, zaweza kumjibu. Ah, tuko salama kabisa. Abisi. Yo, yo, mambo vipi? Nakuwa jublai. Poa sana, kwema. Kumbole sana, kumbole sana, kiongozi. Asante sana. Kumbole sana, tumekubali kama mafansi. Asante sana. Mambo ni wama vipi? Kabisa bro. Ah, sabi, asante ni sana. Okay. Umezungumzia kwamba Kelechi Africana uli kwenye response yako ulimwambia pale kwamba squeeze afanyi muziki. Kazi ni matusi. Mbona ukamwambia hivyo? Anatakana nimpe changamoto atoe muziki, unajua sasa. Hiyo ni changamoto. Lazima atoe muziki. Alafu ukasema pia amekushinda mwili sana. Azizengine ni utani tu. Tunafuatilia anyway, tunafuatilia kwa sababu we are interested in the work that you guys are doing. So tunapenda sana tujue mko wapi. Ah sure. Baraka FM hello. Hello Baraka. Fono. Oi. Oi, nakuja studio. Poa sana. Shwari shwari kama kawaida naongea na Kiranja mwenyewe. Kiranja tuambie. Shwari bana, mimi na pakongozo msanii. Oi, nakuja lakini bro. Poa sana, mambo fresh. Bana shwari shwari tu kwa sana bana, tunataka yani pia wasanii yani wageuke mbinu yani si mapenzi mapenzi mapenzi, tunajua hata wanyama pia wanajua mapenzi. Sure sure. Bana so mtindo kama hiyo ndio tunapenda yani, au sio bro? Asante bro, asante sana. Bana big up sana yani, mimi nataka ulete nyimbo zingine, hata si nyimbo nyingine, nataka ulete nyimbo zingine. Ah no no mtaka kama hizo yani bro, au sio? Mimi nakuombea tu kwa sana bana, nimefungika na ni mbukuma sana. Asante sana bro. Ay bana fulu fulu. Tunaongea na nani kutoka wapi? Amepotea. Okay, amemaliza kazi yake ndio yeye. Yeah, so wacha tuko tunapata top of the hour, alafu tukirudi tutakupatia some more minutes. Okay. Tukimalizia mazungumzo yetu alafu. Call it a day. Sawa. So,